Yeah, ndio na Range Rover. Eh? Ni huko huko ile car bazaar. Kwani kwa? Ngoja nimekuacha. Bwana Yeah, hey, give me the white. Give me the white. White on white, my friend. White on white, then wa ushago. Yeah. Kama wasili, tunitoa wasili. Eh. Umehata. Neta. Chakwe tia waria. Waria tio. Waria masiki nzuri. Ukwapoa niko poa. Kiabaria akitangu. Ah, good part ni sa. Aya, iya. Ni kitu ambayo mimi nasikia tu ni furaha tu usilii sababu tuko mazishi, si ndio? So mamangu ameishi Nairobi miaka mingi sana. Maliza kulia unachukua. Bati naeleweka, si ndio? Naeleweka sana. Nimekuwa na yeye kwa hiyo safari nimeona. Kwa hivyo sitaki pia niendelee tena sasa tena tuanze kuita chebby. Aya, so wacha aendelee, karibu bro. Ah, so nashukuru zaidi. Hii ni zawadi, hii si nyumba yangu. Hii ni zawadi ambayo nimejengea mama yangu. Na
Lia. Ni mama amejikaza sana. Kama familia tumetoka mbali. Na kitu na mfrayanga ajawai give up. Entali alimba wimbo enyata tom daktari akikuja kwangu mimi ushinda nimeimba. Huyo nengai ondilikanete. Mondo manene na mevina endwangona. Huyo nengai ondilikanete. Huyo nengai ondilikanete. Mondo manene na mevina endwangona. Huyo nengai ondilikanete. Okay. For the first time nimemwita akakuja we. Unajua mama yangu ajawahi ulikuwa ukimwita akupei nafasi ya kuongea. Ulikuwa unasema mami nena. Nena ndo nena ukilia. So ulikuwa unashikanisha hiyo kuongea very fast. Lakini na hata wakati tulikuwa na Tom wakati tulikuja Friday na kitu ya kwanza aliuliza kuna soko hapa karibu. Kuna soko hapa karibu. Yeye anataka tu atulie aanze biashara zake. Na anafurahia zaidi, nataka kumwambia nampenda zaidi, anaendelea kuijenga mpaka iishe kabisa. Mimi kama kijana wako, hii ni nyumba yako. Wewe jisikie uko nyumbani. Jisikie kama mwenye boma. Sisi tukiwa pale Nairobi, wewe zidi tu kutuombea sababu sio rahisi. Sio rahisi pale Nairobi, tunajikaza usiku mchana hatulali. So wewe zidi tu kutuombea. Na mimi nawakaribisha zaidi. Msikie mko nyumbani, nataka nimpatie nafasi awakaribishe. Alafu nikaribishe mzee pia awakaribishe. Hata iwe Yesu. Mwe Yesu ngia masia nunu nunga. Ndato isu imbaka adhai wakwa. Nunu Yesu aisie onamwae makuke liebia. Hamweti ya razaro. Nye na wanzu wakwa. Ngai ndaa usisia. Anzama Mungu wa kumwacha. Ete nina abikie binda ngai abete vya. Amen. Mungu katoa mwane. Kwa huku, ala meyeba hatu yetu siyaite. Ndukai, kale ndi uo nisi ya nasi ya. Nye onanga uma weani, pe silingi. Mwano wa kwanda manaka na nji silingi. Na ilo wabikani umu tanu muna.